Today I want to talk to the radicals. I want to talk to the people who are ready to make it work. Not people who are quitting. What we call in the Kiluya Tihomako. Hallelujah. Hallelujah. Because you are quitting is postponing something, and especially if that challenge had been brought about for the will of God. It is causing you to run out of time. While that is what God had expected for you to get into your next awakening. Are you ready to listen to this? I want to introduce to us a very powerful thing. The will of God in the wilderness. If the will of God can be in the wilderness, I can be in the wilderness. You can be in the wilderness. Jesus says in Matthew 24, when he's talking about the signs of the end of time, he says, but them that shall endure up to the end, they shall be saved. It's a humble way of God telling you, there are times when you shall be in a process that at some times you will not be proud of. There is such times when we develop a feeling, is God still with us? They have been two in the wilderness. Katika nyika. Him and God. Yeye na Mungu. He has seen his footsteps here. Ameona hatua zake, nyayo zake pale. And he's seeing the footsteps of God. Na anaona nyayo za Mungu. Both they are together in the wilderness. Wote wawili wako pamoja katika nyika. But all of a sudden, lakini muda si muda, two of the footsteps disappear. Hatua hizi mbili zinapotea. Only two are left. Zile nyayo mbili zinabaki. And now because he is the one walking in the two remaining, na kwa sababu yeye ndiye anayetembea katika hizi nyayo mbili ambazo zimesalia, he develops a feeling, anaanza kuwa na hisia, God has left him. Mungu amemwacha. But when he inquires of God, anapoulizia kuhusu Mungu, God tells him, Mungu anamwambia, the extent to which I have arrived with you, kile ule umbali ambao tumeenda na wewe, you must be sure, lazima uwe na uhakika, you cannot withstand this desert, huwezi ukavumilia nyika hii. I am the one walking. Mimi ndimi ninayetembea. The ones you are seeing, they are mine. Zile nyayo unazoziona ni zangu. I am instead carrying you. Mimi nimekubeba wewe. To some extent you might feel the impact. Kwa njia nyingine huenda ukahisi. But I am the one carrying you. Lakini mimi ndimi niliyekubeba wewe. It is painful. Katika ni uchungu zaidi. But I'm not praying that you quit. Lakini ninaomba kwamba usitoroke. I'm praying you go through it successfully. Ninaomba kwamba uende kwa hali iliyo nzuri. Because one assurance that God gives us in the wilderness, kwamba hakikisho moja ambalo Mungu anatupatia katika nyika, is that it won't consume us. Kwamba sisi hatutaangamizwa. Every moment of wilderness, kila wakati katika nyika, in the life of a believer, kwa maisha ya mwamini, it is the will of God. Ni mapenzi ya Mungu. Hallelujah. There is something God is targeting at the end. Kuna kitu ambacho Mungu amekusudia mwisho. So that coming to the other side, ili tunapofika upande mwingine, when people asks of how you made it, watu wanapoulizia umefanyaje ndio ukafika pale, you confess as David does. Unakiri jinsi Daudi alivyokiri. Indeed I know. Kweli ninajua. These are the doings of God. Haya ni matendo ya Mungu. And they are marvelous in my eyes. And when you confess like that, unapokiri hivyo, God is glorified. Mungu anatukuka. That is what God is looking for. Hivyo ndio Mungu anatafuta. Everything God is interested about you, kila kitu ambacho Mungu anafurahia kuhusu wewe, this is glory. Ni utukufu wake. Now look at this. Angalia hapa. If he's going to answer this prayer, anapoenda kujibu ombi hili, he's not going to answer hata ajibu, so that you become rich. Ili wewe uwe tajiri. He is going to answer. Anaenda kujibu. So that he is glorified. Ili atukuke. There is a race God wants you to walk with him. Kuna safari ambayo Mungu anataka utembee naye. There is a journey God wants you to walk with kuna him. Kuna safari ambayo Mungu anataka utembee naye. Paul
teaches and says, Paulo anatufunza anasema, not that in a shuromwana, vile nilivyokuwa mtoto, na hola ngashigaro mwana, nilifanya kama mtoto, na tenda ngashigaro mwana, nilitembea kama mtoto, na hola ngashigaro mwana, niliongea kama mtoto, nevulano ndakabwa mundo mkhongo, sasa hivi mimi ni mtu mkubwa, emaro kubuya, mimi ni mzima, embola shigo mundo mkhongo, ninaongea kama mtu mzima, engeragaro mundo mkhongo, ninaongea kama mtu mzima, ehole kama mundo mkhongo, ninafanya mambo kama mtu mzima. That which Paul is telling us, kila ambacho Paulo anatuambia, there is a process. Kuna nafasi. The childish stuffs were relevant on him yesterday. Mambo yale ya kitambo yalimhusu, mambo ya kitambo yalimhusu. Yalimhusu. That time. Wakati ule. But today, lakini leo, when you bring it here, unapoileta hapa, it does not disturb him. Hata imsumbui. Amen. 5 years ago, miaka mitano iliyopita, ni wahanye kerenge. Ungenitusi. Aki hai Bible ya hale kando. Na, wacha Biblia ikae kando. Kunje tu ngome kumalane. Kunje tu ngome tumalizane. Engelo kula kakota. Siwezi nikakuacha. Lakini uhunye kaisaino. Lakini ukinitusi sasa hivi. Nuhunye kaisaino. Ukinitusi hivi. Emangire shirishalala. Inajua kitu kimoja. Inda kana hivyo langa. Biblia inasema. Uhurula nane ndo uvunchi bo muoyo. Tokana kwa wingi wa moyo. Umunwa kubo langa. Aha. Kinywa kinanena. Hone unye kai mpua. Unapo nitusi mbwa. Shendo kai mpuata. Mimi siyo mbwa. Ewaye reinda mpua. Wewe unamimba ya mbwa. Na habwe halala kebulu wa kumunwa kukuo. Na kibwa kimoja kikanena katika kinywa chako. Neno para unye keri. Ukafikira kwamba umenitusi. For out of the abundance of the heart. Toka katika utele wa moyo. The mouth speaks. Kinywa kinanena. So I don't invest in your insults. Mimi hata sitaekeza katika matusi because yako. Because what you have insulted me of. Kwa sababu kila ambacho umenitusi. It is you that it concerns. Ni wewe ambacho ambaye unahusu. It does not concern me. Hainihusu mimi. There are times I could partner with everybody. Kuna wakati ambapo ningeshirikiana na kila mtu. But today I don't. Lakini leo, in the name of Christianity. Katika jina la Ukristo. I thought serving every man of God was serving God. Nilifikiria kwamba kutumikia kila mtu wa Mungu ni kumtumikia Mungu. I thought doing everything was serving God. Nilifikiria kufanya kila kitu ni kumtumikia Mungu. The relevance has been as come upon my life. Sasa nimefunguka macho katika maisha yangu. When my purpose has been defined. Ambapo kusudi yangu sasa imenieleza vizuri. Now for the purpose to come. Ili hii kusudi ije. There has got to be a process. Lazima tuwe na mwelekeo. Now this process. Na huu mwelekeo. Involves the will of God. Inahusisha mapenzi ya Mungu. In the wilderness. Katika nyika. Now the how far you can go with God. Umbali ambao unaweza enda na Mungu. On the face of the earth. Katika hii dunia. Lies in your decision. Iko katika uamuzi wako. Now the how far God can go with you also. Umbali ambao Mungu pia anaweza enda na wewe. And the amount of blessing he can trust you with. Na zile baraka ambazo anaweza kukuaminia. It is dependent on your willingness to involve him. Inategemea na mapenzi yako kumhusisha. In your walk. Kwa kutembea kwa. As far as growth and development is concerned. Hata kulingana na kupanuka na kuendelea inapohusishwa pamoja na wewe. Then you begin to agree with me. Na unaanza kukubaliana na mimi. Some of us can be blessed small. Wakati wetu wengine wetu wanaweza kubadilika. Some of us can be average. Wengine wanaweza kuwa katikati. Some of us can be optimal. Wengine wanaweza kuwa juu zaidi. Some of us can be radicals. Wengine wanaweza kuwa zaidi. Nobody should cheat you that we are the same. Mtu asikudanganye kwamba tunatoshana. We are never the same. Sisi hatutoshani katika kila mtu atavikwa taji yake. Amen. Kulingana na kazi zake. Amen. Na jinsi alivyotembea mbele za Mungu. Amen. Now if you are going to be blessed much. Unapoenda kubarikiwa zaidi. That is to say God has to trust you with much. Lazima Mungu akuaminie na mengi. Because to whom much is given, much is expected. Yule ambaye anapewa mengi anatarajiwa pia mengi. Now God will take you through a process. Mungu atakupeleka katika hatua. For him to trust you. Ili yeye akuamini. With the future. Kwa hatima ambayo inakuja. With the greater stuff. Katika vile vitu ambavyo amekupa. The process of God has begun. Hatua hizi zimeanza. Brethren, you cannot be born again. Pendwa uweze ukaokoka. And you avoid the process. Unapotoroka hatua. The process shall surely come. Lazima hatua hizi zitakuja. How I wish to prepare you. Ninataka nikujitayarishe. So that you may open your eyes right now. Ili ufungue macho yako leo. And begin to understand. Uanze kuelewa. You are in the process. Wewe uko katika hatua. And the process is yet to come. Na hatua inakuja. The reason we are admired is because we have been in the fire. There are two purposes of the fire. The fire refines. And the fire is also used for judgment. Now the process of Jesus' purification and qualification
na kuhitimishwa has begun. Imeanza. The Bible says. Biblia inasema. And just after Jesus baada tu ya Yesu had been baptized, baada ya kubatizwa, the Holy Spirit of God came over him. Roho wa Mungu akaja juu yake. And he left him from Jordan. Akatoka kule Yordani. Akamwacha kule Yordani. He akamuondoa. Akamuondoa kule Yordani. He took him to the wilderness. Akampeleka nyikani. To be tempted by the devil. Akajaribiwa na shetani. Not by demons. Sio na mapepo. Even the devil himself knows. Acha shetani anajua. The kind of the system to send your way. System ile kuja upande wako. Aina ya mapepo ya kutuma upande wako. Upande wako. He does not send anything. Atumi tu kitu chochote. Hello. Hello. Don't expect him to fight you the way he fights me. Usitarajie apigane na wewe jinsi anavyopigana na mimi. Some of you do not have the shock mount to carry the weight I carry. Nina uzito wa kubeba hiyo. Can we finish? Tumalize. Now listen. Sikiza. The process has begun. Hatua imeanza. Jesus is being taken to the wilderness. Yesu anapelekwa nyikani. Not to be tempted by friends. Sio kwamba anajaribiwa na marafiki. Not by witch doctors. Sio na wachawi. Not by sorcerers. Sio na wachawi. But to be tempted by Satan himself. Anaendwa kuteswa ama kufanywa. Satan understood the level. Ibilisi alielewa kiwango. The Bible has told you. Biblia imekwambia. Hakuna jaribu ambalo ataliruhusu lije upande wako. Naam. Ambalo linapaswa kukuangamiza. Naam. Kila jaribio limepimwa katika anka ya kiroho. Amen. And number one, God trusts me because he knows I can carry it. Anajua ninaweza. Don't quit, brethren. Amen. Don't quit. Usitoroke. Kulwa yaka shimbe ndanga mumatinyu mumatoro kosi kali ya malai unzi tuli. That even in this I'm not worried. What is this? The this means something you are not proud of. Inamaanisha kwamba kitu ambacho hujivunii. Don't let the devil understand you. Usifanye shetani akakuelewa wewe. Akijaribu kukuja hiyo njia, akuja atambue, oh, huyu mtu, he is not in the house of God because he needs a job. Hayuko katika nyumba ya Bwana kwa sababu anahitaji kazi. He is in the house of God. Yuko katika nyumba ya Bwana. Because he understands. Sababu anaelewa. He is born a worshipper. Yeye amezaliwa. And worship must be given the first priority. Lazima kuabudu kupewe nini ya kwanza. There is nothing that fractures the devil like you doing the will of God. Hakuna kitu ambacho kinaudhi shetani kama wewe kufanya mapenzi ya Mungu. Now I am sick. Mimi ni mgonjwa. But I am on the altar. Lakini niko katika madhabahu. Makababoze. Kabalabaza. Speaking in tongues. Sometimes I'm wounded. Wakati mwingine nimepewa jeraha. A brother wounds me in the church. Ndugu ananipatia jeraha nijeruhi. He is leading in the singing. Ako pale pale katika kuabudu. I'm there supposed to be backing him. Niko pale mimi nikumsaidia. And I do it effectively. Ninafanya vizuri. He hasn't made peace. Hajafanya hatujafanya amani. But I consider that the worship service. Lakini mimi ninaweka kuabudu mbele kwa. Must have its objective to be achieved. Lazima uwe na kusudi lake, lazima lipatikane. Tell your neighbor grow up now. Ambia rafiki yako koma. Can we come to that level? Hey. When we don't have to get a text for us to be in the house of God. Ambapo hutapata ujumbe kuwa katika nyumba ya Bwana. Tufike katika kiwango. You make it a character. Iwe tabia yako. You make it a lifestyle. Iwe hali yako. If the devil understands. Wapo shetani ataelewa. That the reason you got to the house of God. Kwamba sababu wewe kwenda katika nyumba ya Bwana. Is because of the desperation. Ni kwa sababu ya wewe kuwa na shida. Atakupatia hiyo kitu unatafuta so that you stay outside the house. Nairobi comes with a lot of demands. Nairobi inakuja na mambo mengi, mahitaji mengi. But how I pray. Lakini nitaomba jinsi gani ninavyoomba. Though you love the prophetic utterances. Hata kama unapenda hali ya unabii. Sometimes I don't speak prophecies on the altar here. Wakati mwingine wasineni unabii hapa kwa madhabahu. I convert it to the word of God. Ninaiweka katika neno la Bwana. So that you can be attentive enough to grasp something. Ili wewe upate kushika kitu. So that when you embrace the word. Ili unapokumbatia neno. You can go an extra mile. Unaweza enda hatua. How I pray that I raise a church. Jinsi gani ninaomba niinue kanisa. Where people can grow in processes. Watu wakue kwa hatua. In levels. Kwa viwango. That we can look at Collins. Kwamba tunaangalia Collins. And we say we testify. Tunasema kwamba tunashuhudia. He doesn't have a good conduct from the government. Kama hana hata ile good conduct from the DCI I mean. Ama kwa DCI. But
Lakini, he has been in my environment. I know the inner person of this man. I know this wealth. I know this level. He has been in levels. He has involved me. He has put his sacrifices to the altar. I have held my hands over him. I have blessed him. Sometimes I have fasted for her. When you see him there, he was there. He was in the pits before he came on the ground, before he began flying. Right now he's on the pinnacle. Process test. Christians, I pray, we accept to go through the processes. Do not quit. That woman you are running away from, someone can take her and come up with a successful wife. Praise the Lord. Amen. And the man you are ignoring, shikira no braka, kwa sababu yeye amepinda miguu. Another woman is crying on the altar somewhere. Mke mwingine analilia mahali kwa madhabahu. Nyasaye mbesia kwa katibu ile challenge. Mungu nipatie tambaye hana mguu. Somebody is crying somewhere. Mtu analia mahali. The issue is, kitu ni kwamba, accept the process of God. Kubali hatua za Mungu. Based on what the God is taking you through. Kulingana na kila ambacho Mungu anakupitishia. Stupid. Yes, he already knows you are there. Anajua uko pale. He is a loving father. Yeye ni baba ambaye ana upendo. No father eats the blood of his children. Hakuna baba atakunywa damu ya watoto wake. He'll make sure you are preserved. Atahakisha kwamba amekulinda. It shall be well. Itakuwa heri. Do not quit. Process. Sometimes when we are in the wilderness, people may not understand us. The priest failed to understand Hannah. And he called her a drunkard. Sometimes when we are in the process, we don't look like where we are going. There is something the Bible says here. And when the devil had finished every temptation, he departed from him until the opportune time. There is the opportune time. The now for the vision to materialize. The time for graduation. When you will forget all the loans and now start eating of the fruits that comes as the bread. Praise the Lord. Amen. There is the time for the maturity of the purpose. Kuna wakati wa ukomavu wa kitu fulani. I always say, kila wakati mimi usema, before you desire my anointing, kabla utamani, start by desiring my process. Anza kutamani hatua ambazo nimezipitia. Some of us have been through very painful processes. Wengine wetu tumepitia hatua. You hear me shout, isn't it? Yes. Some of the processes have been very painful. Ukiona tukipanda ndege leo mtu wa Mungu, mbona kwa heri usiye home tukutuku. You know mtukutuku. Kwa heri usiye home tukutuku. Mama, kuna mahali tumekataliwa, kuna mahali tumedharauliwa, kuna mahali tumetusiwa. Yani mtu wa Mungu, chakula umeenda pahali, chakula kinaletwa kwa meza, lakini sahani yako inaonda. Wanahakikisha umenawa na mmeomba na sahani yako inaondolewa. Live and direct. Sio wakati watu wamefunga macho, watu wakiona. Leo ukiona Mungu ametupatia vitu, ukiona leo kula vitu tunataka, I know you are in church because there is what you desire God to do for you. Najua uko kanisani kwa sababu unatamani kile ambacho Mungu anataka kufanyia. But I pray for the sufficient grace. Lakini ninaomba neema ya kutosha. Take you through that moment successfully. Nikupitisha katika hiyo hali. You will not be consumed. Utaungua. Withdraw. Usitoroke. Do not quit. Usitoroke. God is looking at you. Mungu anakuangalia wewe. To confess exactly as Joshua confesses. Ukiri vile Joshua alikiri. He goes to God and says, God, akamwambia Mungu, give me this mountain of the Amalekites. Mlima huu wa Amaleki. Other pastors are quitting. Pastor wengine wanatoroka. But Joshua
Joshua is saying, give me this mountain. You cannot be a Joshua to accept to face the mountain until you have been through a process. It is painful to face that mountain, but there is glory after. David comes in place. He finds the enemy has taken their wives and children while they had gone to the war. All their things are taken away. Instead of fearing, he says, God, Mungu, should I pursue this enemy? Je, nifuate hawa maadui? You cannot have that confidence. Uwezi ukawa na ujasiri huu. Until you have been through a process. Lazima umepitia hatua hizo. Don't quit. Usitoroke. The man of God, Peter, tumishi wa Mungu Petero, at the sight of the fishing, pale mahali pa kuvua, the situation is painful. Hali imekuwa ya uchungu. He has lost it. Amepoteza. Yes, Mr. Catch. Amekosa kushika samaki. But he stays on the sight. Lakini amesimama pale pale pale. Stay on the sight. Katulia pale pale. That does not mean that God left. Haimaanishi kwamba Mungu ametoroka. Wait for God on the sight. Ngojea Mungu pale mahali. He comes in the moments of solitude. Anakuja wakati ambapo you can never meet him in a group. Huwezi kukutana naye kwa vikundi. Wait for him in the solitude. Ngojea wewe peke yako pale. He will come. Atakuja. Yes, I shall not have to do arguments tawe. Mungu apatikane mahali ambapo watu wanagombana. Ruth tells the mother-in-law. Ruth akamwambia mama yake mkwe. Esia basiane bobo sipepa fua. Mimi watoto wako wote wamekufa. Umsiano wao aliandeshia. Mtoto wako alikuwa amenioa. Eshiro umwe mudra homo yana ta. Sijamzalia mtoto. Sendeko de shulu singelo hunko le fayo kulangu mkhana otao. Sina chochote cha kuhitimu kuniita mimi mtoto wako. Obulako mudu mbatsaiko unyalo hunga lusia. Haunako yote katika jamii yako ambaye anaweza nirudisha leo. Lakini Lola. Lakini niangalie. Sheikh Rakatawe. Sikuachi. Wote yanuenzia. Wenye utaenda naenda. Wala kona ni wanda la kona. Popote utakapolala nitalala. Wala ulushira ni wanda la ulushira. Popote utakapotulia nitatulia. Shola dia ni shiri zokulia. Utakachokula nitakula. I am not quitting. Mimi siachani na wewe. God is looking for men who can hold on it. Mungu anaangalia watu anatafuta watu ambao wanaweza kuamilia yeye. Ladies who can hold on it. Wanawake ambao wanaweza kuamilia yeye. And say, na kusema, I will still walk with this cup of tea. Nitatembea na hiki kikombe cha chai. And this thermos flask. Na hii thermos. Till it materializes into a car. Lazima inipatie gari. God is not working with the dysfunctional systems. Mungu hafanyi kazi na wale watu ambao hawana matumaini. He wants sober people. Anataka watu ambao wana akili timamu. Because he has a sober agenda. Kwa sababu yeye ana matarajio mazuri. Stay on the side. Kaamilia pale kwa hali. Remain focused. Kuwa na mtazamo. Do not quit. Usitoroke. Ni biashara ya sukuma ndio. But it has produced a lawyer. Yes. Don't quit. Usitoroke. Don't quit. Usiachane nayo. You are running from what has. You are just about to be there. Uko karibu tu kufikia kile ambacho unatarajia. Come mama, come. Njoo mama. Come. Let me tell you. Wacha nikwambie. When I was dating this lady. Wakati nilikuwa nachumbia huyu mke. There was another man. Kulikuwa na jamaa mwingine. We maisha ni ya kifua. Maisha ni ya mwenye nguvu mpishe. Even when in maisha yako. There was another man. This man was wealthy than me. And where she used to work. Ukudukuno huku jamaa kulikuwa kunaenda kuna kaa huko. Kuna kaa hapo kwa mbao ya hospitali hapo nje. Mimi naambia Mungu si kimtu kikoncheke kitibiwe. Sasa mimi nimekaa kando ya barabara the other side naangalia tu kwa hospitali huko. Ndio kile kimepita huko hivyo. But I'm just there. But the most encouraging thing, she told me something. Na hiyo kitu ikakataa kutoka kwa moyo wangu. Nilena nikamwambia mimi nakutaka. Na akaniambia mbona upendeke. Imagine vile aliniambia mbona upendeke. Imagine mtu akikujibu hivyo, si utatoroka. Na akaniangalia kana unataka kupendeka. Aya pendeka. Mimi ni mwalimu wa literature. Nikaelewa maana ya hiyo statement na nikaificha vizuri. Lakini naambiwa pendeka ni ndio la simple ndii
But sikuingine nikachoka. I was quitting. Nikasema wacha niende huko. Nimutusi tusi la mwisho. I was prepared na tusi siku hiyo. Niende kwa hospital nimutusi tisu kutusi. Lenga litawaisha kwa moyo wake. Vile nilienda hapo kabla nifungue mdomo wangu. Alikuwa hapo kwa sijui ni counter mnaitanga aje mahali mnaandikaga vitu kama zile za OB. Kwa reception hapo. Ajiandika vitu fulani. Are? Yeah, I was like, can I talk to you? Akasema, talk to me. Ah, ngoja. Akaandika kamaliza na akatoka hapo na akaenda kwa hiyo safe yao ya masoda. Inatwanga aje? Fridge. Aki akakuja na soda ya Fanta. Hiyo soda nilipewa ndio ili transform maisha yangu. Na yule jamaa neema ikampotea. Ninge quit, ninge waste muda wangu. Wenge nilikuwa nisha invest hapo. You get it. But you see, ilikuwa ngumu, lakini katika ule ugumu, kumbe, it was meant for me. It's just that it required some processing. Bana beef. Please accept the process. I'm sorry, today I've not preached it to you, but I will preach on Sunday. But today I accept to be in the process. Please accept. Accept to be in the process. The process will require that you deny yourself some pleasures. Accept to be in the process. Most of you are a witness that together with my wife we could survive on one type of clothing in the church. But God has blessed us. The process of God. The process. In your serving the Lord. Accept the process in your family. I bless you, Father, in the name of Jesus. Yes, Lord. Yes, you Lord. Who uses the children of men. Hallelujah. To train your people. Yes, Lord. Sometimes it is painful. Yes, Lord. For us to learn. Yes. And it is difficult. Yes, Lord. For us to accept. Yes, Lord. That we are being trained. By the evil man. Yes. When Lord you mean it well. Yes, Lord. For us, oh God. Hallelujah. Sometimes it is painful. Yes. Especially when we realize. Yes. That we have been through a moment. Yes, Lord. For a longer period of time. Hallelujah. Before it materializes. Yes. Into what we are trusting. Yes, you Lord. For. Hallelujah. Some of the processes. Yes. Which involves your will in the wilderness. Yes. It is unbearable. Yes, Lord. I pray for the supply. Hallelujah. Of the grace of God. Grace of through God. This moment. Yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. The Christ of God. Yes. How I pray, Abba Father. Yes. For the few ones who are in the house. Hallelujah. Today. That man of this family. Yes. In their trial moment. Yes. In their moment of pain. Hallelujah. In their moment of trials. Yes. None of them. Yes. Shall be consumed. Yes, we are coming out all of us. Yes. Victoriously. Hallelujah. And people shall. Hallelujah. Look at what the Lord shall have done. Yes. And they shall help to celebrate with us. Hallelujah. And they say indeed. Why it not have been the Lord. The enemy could have swallowed us alive. Yes. Indeed. Yes. These are the doings of the God doings of the Lord. And they are marvelous. In my eyes. Oh, surprise us, oh God. Yes, by qualifying us. Yes, surprising us, oh God. Wengine wanachoka. Yes. Isipokuwa wanakaribia kumaliza. Hiyo process, oh God. Hallelujah. Naomba neema. Neema. Ya kuwapitisha. Neema. Katika hiyo changamoto. Yes. Pasipo kuumizwa. Neema. I pray, oh God. Yes. That the collaterals. Yes. Shall not consume them. Aha. Wengine wamepoteza magari. Yes, Lord. Wamepoteza mali. Wamepoteza. Kama vile Ayubu. Yes. Ilivyo mtendekea. Yes, Lord. Anasema nimepoteza vyote. Nimepoteza familia. Mepoteza. Nimepoteza muke. Mepoteza. I look on the left. Yes. Sioni Mungu. Sioni. I look on the right. Yes. I can't behold him. Yes. I look on at the front. Yes. Simuoni. Sioni. Nikiangalia juu simuoni. Yes. But something so unique. Yes, Lord. Is that he knows the way I take. Lord. And bona Mungu ajue njia. Yes. Ambayo unachukua. Bona Mungu ajue mwelekeo. Yes. Ambayo unachukua. Ni kwa sababu. Dioba. He is interested. Yes. In you. Let you know tonight. Hallelujah. God is interested. Yes, in you. Lord. He is interested in your steps. Yes, Lord. He is interested in your life. Lord. You shall not be consumed. Yes. In the name of Jesus. I bless you. Bless you, Lord. In the name of the Father. Yes.